high five, but you can high five. Yeah, that's big signal, right? Is that big signal? Yeah. To slay Queen Adwezi Kosakujua. And the signal. William Julia wapi guy tulikuwa gatu meda press ingine hapo alafu tukasikia hiyo hiyo tukasikia hiyo hiyo nikauliza DJ wa DJ yani gani akasema signal akamwambia kuna watu wengine hapa heaven mtaionea kwa TV for sure eh hamtaenda Slay Queen waingie heaven aje vile wao usumbua ati guy tulikujaje huku tunachomwa Lucy tunachomwa like for real. Ebu ni text Brian uliza wako hapi. Wako heaven. Siku zao zinachukuliwa na kina Moses, Abraham. Hello. Nezo ngena Brian? Anajajiwa. Ni nani huyu? This is Moses. Moses mgani? Ulu wa tablets. Okay, hakuna zenye zimebaki naweza kuwa na bros nazo saa hii. Zilikuwa mawe. These ones, Nairobi ones, they will make it to heaven. Mtaiona hivi. NTV asubuhi, tak! Heaven, thou art in heaven. Mtaione hapo. Hata waleo bahari yake wara. Imekuja na avaa yote white. This is exciting. Waleo bahari ingine iko bahari hii. Waria wanakuanga watu exciting sana. Alafu, na niliwambia the other day the difference between waria wa Isli na waria ya South Sea. Don't confuse. Ukiona waria ni mdark, Isli. Ukiona ni nyeupe kidogo, South Sea. Ukisikia anasema, yu ni aje tuishie Moha, South Sea. Akisema, sisi naenda, Isli. Na wa South Sea wasemangi bahali yake, wanasimanga bahali ile ile. Iyo ni ya sauti. Ukisikia bahali yake. Naenda alafu waezi tunga sentence. Bila kueka hale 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 hale. Ujue iyo ni ya wapi? Isli. Anasema, we, naongelesha mimi. Naofanya ni? Isli. Na iyo ya Isli. Na tema mate sana. Ya sauti. Habana tema mate. Ya sauti inatumia brush. Kubrush meno. Ya Isli. Anatumia mti. Yeah, and of course you have visitors here. Where are you from? Spain. Do you know Cristiano Ronaldo? Sergio Ramos. You know them? Yeah, me too. He's here? It's my cousin. I'm a Samaji. Oh, he's your cousin. Cristiano is your cousin. No, let me go to Cristiano's cousin. Nipitia hapa, nipitia hapa. Eskramina, sawako. How are you? Please stand, I want to hug you in an African way. Come closer. Na nikapienga. Ona watu wa Kilimani mams, ule wananiangalia vibaya. How you doing? Fine, but I don't speak Swahili. It's okay, but I saw you laughing. Yeah, no. Where were you laughing at? At you. You're laughing at me? Why, I look funny. My name is Jesse. Say Jesse. Jesse. And in Spanish, say Jesse in Spanish. Jesse in Spanish. It's still Jesse. Yeah. Give me a big hug. Wewe msiniharibie visa. I hope that's not your mother. How old are you? 24. That's okay. I'm older than you. Just know that. Just a little. You know, I used to act the Mexican soap operas. They used to call me Alejandro. Then I became black. Now I'm a slave here. What's your name? Rose. Rose? What a rose. Rose flower. Rose, sing to me boy Maraca. Where's teardrop when you need him? But you look so beautiful. How long are you in Kenya? 1 month. That's enough, right?
So thank you so much. What's your name? Angela. Angela who? American. Angela. Sponsor. You live in a hotel, right? Here. Yeah, and you're paying. Okay, I can make you not pay.